Tusalie jijini Nairobi ambapo polisi leo waliwazuilia wanasiasa sita upinzani kufuatia zahma ya maandamano iliyoshuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi. Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi na mwenzake wa bunge la Seneti Stewart Madzayo pamoja na wabunge wengine wawili ni miongoni mwa sita waliokuwa wamezuiliwa. Wanasiasa hao walizuiliwa na kuhamishwa vituo kadhaa vya polisi kabla ya kufikishwa katika idara ya DCI na baadaye kuachiliwa. Seth Olale anatuarifu zaidi. Saa tano unusu asubuhi, polisi wanamkamata kiongozi wa wachache katika bunge la taifa, Opiyo Wandayi, nje ya jumba la mikutano la KICC. Dakika chache baadaye, kiongozi wa wachache katika bunge la Seneti, Stewart Madzayo, mbunge wa Malindi Amina Mnazi, na mbunge wa Kilifi Kusini Ken Chonga, pia walikamatwa na maafisa wa usalama. Aidha, seneta wa Nairobi Edwin Sifuna na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ni miongoni mwa wale waliojipata kwenye kizaza hicho na kurushiwa vitoa machozi. Viongozi hao walifikishwa moja kwa moja katika kituo cha polisi cha Kiambu. So they are framed that they want to investigate them on the issue of an illegal assembly. There was no assembly whatsoever at the KICC. Kisha viongozi hao wakasafirishwa kutoka kituo hicho cha polisi cha Kiambu. Regardless of how many times you arrest people or leaders, the issues being raised out there will continue to be raised. Chakula lazima bei yake iende chini. Kila siku nyinyi mtauza mtarusha tear gas na wananchi hawatachoka. Haki hatuioni. Leo ma CS 50 wamewekwa. CS 50 wamewekwa. Katika kaunti ya Nakuru, aliyekuwa spika wa bunge la kaunti ya Nakuru, Joel Kairu, na mwenyekiti wa chama cha ODM mjini Nakuru, Bernard Miruka, vile vile walikamatwa. Mbali na viongozi, waandamanaji wengine pia walikamatwa katika kaunti mbalimbali ambapo maandamano yaliandaliwa yakiwemo Kisumu, Kakamega na Kitale miongoni mwa mengine. Huku mrengo wa Azimio la Umoja ukishikilia kwamba huu ni mwanzo tu na kwamba utaendeleza maandamano hayo katika siku zijazo, serikali imeshikilia kwamba idara ya polisi itapambana na waandamanaji kulingana na sheria. Seth Olale, runinga ya Citizen, eneo la Mlango Kubwa, kaunti ya Nairobi.